Leo ni siku ya Jamhuri Day. Ndiyo tuko hapa kwa sababu ya Jamhuri Day. Lakini tunashukuru Mungu, gavana wetu alikuwa aende afanye hii Jamhuri Day Laisamis. Lakini kwa sababu Logologo wamebarikiwa sana, leo gavana yuko Logologo. Leo gavana yuko Logologo, tunashukuru Mungu sana. Gavana, tunakushukuru wakati wa flood, umesimama na sisi, wale mashirika wengine kama Pasida, Concern, Red Cross, Sifa, wote wamesimama na sisi, tunashukuru sana. County government wako wamesimama na sisi, national government wamesimama na sisi, tunashukuru sana kwa ile msaada tumepata, lakini bado shida ni mingi kwa sababu shule ya secondary ya Laisami ya wasichana haipitiki barabara hakuna, Sipitali Health Center we cannot access it, hakuna barabara, shule zingine zote pande ya Marti hakuna barabara, hizo bado ni shida, tunakuomba utuangalie kwa hizo barabara. Pia MP yuko hapa, MP yetu leo kwa hapa, kuna equalization fund, ayo yote inaweza tengeneza barabara. County government na CDF itusaidie kwa hiyo mambo yote kwa sababu Logologo iko na shida kubwa sana. Mambo ingine ni mambo ya hospitali. Hospitali yetu haina light. Light imewekwa lakini haijafunguliwa. Tunaomba Your Excellency fungua hiyo hospitali kwa sababu wa mama wanajifungua kwa torch. Bado wa mama wakienda kwa maternity wanajifungua kwa torch kwa sababu haijafunguliwa, lakini stima yenyewe iko. Tunaomba fungueni hiyo stima. Kitu kingine ni mambo ya insecurity ambaye chairman wa usalama ameguzia. Usalama ni kitu muhimu sana. Sisi usalama, bila usalama mtoto hawezi enda shule, hawezi fanya biashara. Tunaomba wamama tuongee na vijana wetu. Barabara ile kero kubwa sahi ni wisi ya mfugo. Na wisi ya mifugo, mfugo ikienda, sisi hatuwezi fuata hiyo mifugo kwa miguu. Sisi hatuna bunduki, tunaomba bunduki ya KPR. Tafadhali KPR tupate, ndio tupate kufuata wanyama wetu. Kitu kingine ni mambo na nataka kuongea na mambo ya shule nyingine hapa. Officially empower, officially watoto wa blind wako hapa hawana dormitory. MP wetu nafikiri unanisikiza, kuna watoto blind wanaishi hapa kwa AIC camp, hawana dormitory. Tunaomba dormitory wajengewe hapa juu, hii ndio shule yao, hapa ndio mahali wanasomea na hawana dormitory. Tunaomba wajengewe dormitory. Mambo mengine, saa hii ni holiday mrefu sana. Ni holiday mrefu, wasichana wanatembea, wavijana wanatembea. Wamama ongeni na wasichana wetu, kwa sababu najua wakati shule itafunguliwa, wengi watarudi na mimba. Tafadhalini ongeni na wasichana wetu. Mambo ya FDA mikome, tafadhalini MCS. Wale MCS wako hapa. Tungeomba muweke sheria ya kukata hii mambo ya early marriage na early pregnancies kwa sababu imekuwa kero kubwa na imekuwa mingi zaidi. Mungeweka sheria. Pia na mambo ya FGM mungeweka sheria. Kwa sababu imezidi mpaka tunaona hata msichana akipata na mimba na huyo kijana hata wafadhali wafungwe kwa sababu imekuwa kero mingi sana. Ya mwisho, mimi kwa sababu niliambiwa nisiongee sana, mimi nashukuru sana governor. Na nadhani maombi yangu, ile ninaomba tahajud, ninaswali usiku, Mungu leo amelete governor mbele yangu kwa sababu governor nimemtafuta mpaka nimemkosa. Lakini leo governor yuko hapa mbele yangu. Mwenyezi Mungu amekuleta. Governor, kuna promise ulitoa ya watu watatu wakati ya election, wakati ya campaigns. Moja ni msichana ambaye ako na degree, first class honors. Ako hapa kwa nyumba amefanya nutrition. Ulisema ukipata kiti utampatia kazi. Kuna mzee, mifugo yake yote ilichukuliwa mpaka amekaa maskini, na inajulikana hata wenye wamemchukulia, lakini umesema utamsaidia. Yuko hapa wananisukuma, ongea ile mambo, ongea ile mambo. Ya mwisho kabisa nimemaliza. Your Excellency, mimi Fatuma Leruk
Logologo leo wanalia kwa sababu nilipigana na Leakono mpaka nikamtingisha nikamdoa jasho. Lakini yule Leakono aliponea chupu chupu kwa sababu mimi ndio nimekalishwa na wewe ndio umenikalisha. Ukani promise nomination. Nomination nimekosa. Kasi nimekosa. Watoto wananitegemea. Lakini ile Muhammad Ali ninamjua ni yule ako na huruma. Sijui kwa nini umenisahau. Unikumbuke, nitakuombea, ubarikiwe sana. Nimemaliza.